Mama, na shida na wewe. Wewe mama wewe, na shida na wewe. Mimi. Ndio. Mwanao mazao akome kumfuatilia mtoto wangu nende. Anafuatiliaga huwa anakuja kumnyanyua nyumbani kwako. Mama zao, msipende sana kunifuatilia familia yangu. Unajua usinizingue wewe. Kwa hiyo usinizingue wewe mama, usinizingue. Mimi nimekuja kwa shari kwa ajili yako wewe. Sitaki kuniingilia familia yangu. Kwangu mimi. Mama zao unataka kunifuatilia wewe familia yangu. Ni kwa nini lakini wewe wewe mama unanitafuta nini wewe? Anayekufuatilia ni nani? Uliniona hata siku moja mlangoni kwako? Unasema? Ulinionaga mlangoni kwako hata siku moja? Wewe mama mimi nakujua. Unanijua kwa lipi? Uchawi ni wewe, ukahaba ni wewe. Hivi unanitafutia nini? Baba mwenyewe, mlevi mwenyewe, mchawi mwenyewe. Hivi wewe unaweza kuniambia mchawi mimi? Eh? Wewe. Jamani, mama zao. Jamani mwacheni basi mama. Mama mzao. Mama nende mwacheni. Acheni basi kupigana. Mama, hebu mwache mama, hebu acha. Acha mama, acha punguza jana. Mama acha. Mama. Mama nende, acha basi mama. Mama acha basi mama. Tulia mama. Pumbafu wewe. Pumbafu mwenyewe. Pumbafu wewe. Pumbafu kabla mkubwa acha mwenyewe hapa mwenyewe. Uchana ndio unajifanya kwa mabustani hapo na kama wewe. Nishukuru tu pumu wewe. Nishukuru hakika jana. Kwenda kanisani, kanisani gani wewe? Watoto wanakujua. Pumbafu lione. Mama mpunguza. Oh, ni chawi likubwa mitani kote wanakujua. Basi mama yaisha. Pumbafu. Yaani watu wazima mnakaa mnafaidisha. Yaani ni kitendo cha kukaa tu na kuongea basi. Sasa mbona mnafaidisha watu? Nyi si watu wazima kabisa. Ah. Ni hatari kweli kweli. Mbona mpaka masahau makanga? Wewe mtoto malaaniwa wewe. Eh? Unanifanya mimi nipige na mzee mzangu kwa sababu yako wewe? Mama, kuna tatizo gani tena ndo unachukua unanipiga? Kuna tatizo mazao? Mazao nilikwambiaje? Nimekwambia ule ukome si utaki. Kwanza ni mamake ni mchawi. Unataka kuleta matatizo mimi mamako? Wewe nani alikwambia mimi na mahusiano na mazao? Kijiji chote hicho wanajua. Na tumetoka kupigana mpaka kiatu kimoja kimetoka. Eh? Kwa ajili yako wewe. Hivi wewe mtoto nikwambiaje wewe? Mama, naomba tu mimi nikwambie kitu. Mimi sina mahusiano na wewe mazao. Wewe unajua sana siri. Humo mitaani hamnaga siri. Umenielewa? Nakwambia kwamba vile kwanza, kama umeshindwa kukaa kwangu, mama naomba uniondokee. Kazi zote najiweza. Eh hey mama, yani kikoko tunafika mbali jamani. Sasa mimi uko na usika vipi tena? Masuala ya kusema tena tuanze kuondoka nyumbani sio na nini? Yana usika vipi? Sikiliza, kila siku uishi kwa na mimi, kuongea na mimi, kuongea na mimi kitu kile kile. Mimi sina mahusiano na mazao. Kwa nini tumepigana? Sasa tumepigana labda kwa sababu zenu nyewe wenyewe. Wewe baba kuna boboje tu mwenyewe hapo. Mimi nimechuka kukusikiliza. Ni bwabwaje mimi mwenyewe? Amechoka kunisikiliza. Na kweli na bwabwaja? Mimi si ni mwehu. Sina akili timamu. Mtoto anakujibu hivyo? Umemzaa au amekuzaa? Watoto wa siku hizi hamna adabu. Hana adabu. Kwanza tumwache hivi viongo. Kazi nishazizoea hizi. Hata nikakuwa huko mtoto ana nani? Mtoto hata haelewi kabisa. Hizi hapa. Mhm. Twende tukafulie kisimani maana maji hapa tutayamaliza nyumbani. Ah, kweli.
Mana nyumbani maji ya kaishi. Mana haba, miamkaja ma. Sama. Vipi hali? Nimbia vizuri. Leo umechelewa kuamka eh? Leo nimelala tu nimechoka sasa sielewi. Sawa. Hey. Vipi mambo? Wewe umeamkaje? Safi. Ndio naamka sasa hivi. Nimelala tu nimechoka ma. Tushazoea saa 11 tuko macho. Mazao mambo. Poa vipi? Safi. Mzima. Mzima, naona leo umeamka na baskeli lako. Eh, bwana baskeli wewe ananisumbua sumbua sana, kwa hiyo najaribu kutengeneza kingeneza. Ukasawa hata kuniamsha. Ah, tusameane bwana. Haya bana. Mimi niende zangu nyumbani. Ah. Basi poa. Bwana leo umechelewa kuamka. Wewe mwenyewe si ndio umechelewa kuniamsha. Haya bana, tutaonana baadaye. Haya poa. Mama. Mama. Hey, mimi niende nyumbani sasa hivi. Heti. Hey, nile nyumbani unanimiza. Ndio hivi. Haya, asante. Karibu tena. Haya. Wifi kwa heli. Haya, usalimie huko. Haya, bye. Karibu tena. Asante. Mama, haya. Haya. Unaenda na shambani? Nenda kafuli. Mkubwa. Mungu alitembeza. Kudamida. Oya. Shwari. Kama kawa. Shwari. Fresh. Tano, piga tano, piga tano. Toa gwala hilo. Yule yule. Vipi mwanangu kaselewe sikuelewelewi. Oya oya, vipi kiombo inakuwaje? Nilikuwa napita tu. Auzi. Napita tu Umeambia kuna njia uongo. Yani mwana kuzunguka kule ni mbali, nikaona tu nipite shortcut. Wanachukulia mimi oya oya nisielewi uongo. Umefuta kimwali hapa. Vipi mjuba? We vipi? Tuo ni uwanzi. Wakumaishwa, unajua ile kapo kabadizo nini? Tuleo ya oya ni kimwali mwali yani. Tulia wewe, vipi? Iki ndo kitaa baba cha kina ndondo chafu. Mindo ndondo. Baba la baba, mtoto wa kijiji au vipi? Vipi? Nakuja kuja oyoya mwanangu, unaelewa kabisa ujue kitaa hiki sasa je. Mambo kama haya sasa. Oya tulia vipi? Mambo mazuri kama haya oya. Ichukua mwenyewe. Kapaka hapa najua umeelewa hapa au vipi? Karibu kiomboi mwanangu. Asante mama. Mama shikamoo. Marahaba ujambo? Sijambo, habari za hapa? Nzuri baba. Karibu. Nashukuru sana mama. Samani mama. Nende nimemkuta? Nende hayupo. Hayupo. Mama. Mama, samani. Mama samani. Bila samani. Najua wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Na wewe ndo unaweza ukanisaidia. Tafadhali mama, nakuomba unisaidie, nende nimpate, nimuoe.
nataka awe mke wangu mama. Kwa sababu Nende nampenda sana na ananiumiza sana mama. Umemaliza? Mama, najua wewe ndio msaada ambao unaweza kunisaidia mimi. Baba, uliwahi Nende kuongea naye? Ndiyo mama, nishoe kuongea naye. Lakini nimejitahidi sana kukaa naye, kuongea naye, najitahidi kumfuata, lakini matokeo yake anaishia kunipa maneno makali na mabaya. Eh. Kwa hiyo wewe mliposhindana na huyo msichana wangu, ndio kaamua niende kwao. Nimkute sasa mama yake, si ndio hivyo? Ndiyo mama. Baba labda unanitaka mimi. Nipo. Hapana mama, mimi siko huko mama, sipo huko kabisa, hapana. Niangalie tu vizuri labda. Hapana mama, simaanishi hivyo. Eh? Kwa hiyo unataka ule kuku na mayai yake? Hapana, mimi siko huko. Mbafu wewe. Mama. Mama. Narainika kabisa. Ah, ili niache nimeianika ndio niende shambani. Ah, mama, ufuate miogo leo. Eh, ndio nataka niende. Tenge mboga afu niende. Ah. Eh, mama. Eh, mimi nielekee shamba. Unaenda shambani? Eh. Aya, wewe nenda. Lakini mama? Mm. Kuna kikapu namuona hapa nyumbani aende shule. Tatizo liko wapi? Kuna tatizo gani? Huyo kikapu. Nataka alisi mkoba wangu awe fundi kama mimi, mamake. Mama, huu ulimwengu wa makaratasi huu kweli. Huyu aache kusoma, useme alisi yo mikoba yako na weka kabisa umekubali kabisa ukiwa na akili timamu. Mimi nataka nifundikane kama alijistaki shule. Mama, toka umetuzaa sisi, tumekuwa tumefikia umri wa kujitambua. Kuna kitu gani ambacho kimesaidia huo mkoba wako mpaka hapa tulipofika? Tunaishi kwenye nyumba hizi za manyasi. Kuna kitu kimetusaidia huo mkoba wako kweli? Hivi wewe mwanangu unaongea inatoka akilini kabisa? Mama, mimi ninachokiongea kiko sahihi kwa sababu mimi mwenyewe sijasoma. Kuna wewe kikapu waseme kwa familia yetu tutakuwa ni watu duni mpaka lini? Wewe huu mkoba umezaliwa unaokuta na umekukuza. Bila ya huu mkoba wewe usingeweza hata Kwa hiyo wewe unataka wewe ujinga, mimi nakwambia bora kidapo kwa nakwambia unakuwa na kasirika, basi baki mwenyewe. Wewe toka, sijui unaongea vitu gani. Wewe unavuta bangi hapo? Tena wewe. Toka kabisa. Twanga dawa mwanangu. Huyu kaka yako naye chizi. Naleta mambo mengine ya kijinga hapa. Twanga mwanangu. Aya. Uje uwe fundi kama mimi. Yes. Ulimwengu wa makaratasi, ulimwengu ipa na akili wewe. Twanga dawa hapo. Nakusikiliza, maana mishemishe ni nyingi, sunaelewa tena mamangu. Ni kweli wanangu, na maongezi na nyinyi watoto wangu. Ndio tunakusikiliza. Jana alikuja kijana mmoja. Anamtafuta dadako Nende. Amtafuta nani? Si huyu Baru. Amtafutaje? Anataka amuoe, anampenda. Anampenda sana. Sasa mama, hicho kitu cha kawaida afu simple, yani iwe ikatike ipingiki. Yani kama kwanza jamaa mwenye nikimcheki kwa smart fulani hivi, yeah. Some boy nikimcheki afu mchezi mwenye kapanda hewani tolo fulani hivi, anaendana chali hapa. Sasa yeye ni hivi. Sikaja kunyakuwa mabingoli hapa. Yeye ni hivi wamaza, hapa mpungaliu hapa. Pia anapekecha pa. Watu tunakula mpunga watoto, yani siku watoto siku watoto washerehe kama mbinguni, inakuwa kama mbinguni hapa siku hiyo. Hata mimi mwanangu nimefurahi sana. Hey. Mwanangu kupata mchumba. Nimefurahi. Huyo hapa katika ipingiki, au unasemaje chali yangu? Lakini mama pamoja na kaka, kwa nini mnifosi mimi kufanya kitu ambacho sitaki? Mimi yule kaka simpendi na simtaki na sihitaji kuolewa naye. Au sio? Kuna tatu bishanage wao. Sikia ndugu wangu, unajua toka dingilea hapa amefariki, ametuacha, ameniacha mimi kama mimi ndo baba familia hapa kiumboyo, umenielewa? Yao usibishane mimi hata siku moja. Au vipi mama? Dadako amekuwa. Amekuwa. Atakaa nyumbani mpaka lini? Sikiliza sasa. Hapa songo njela nyingi. Lakini kaka, simshasema tayari mimi ni mtu mzima na maamuzi. Sasa kwa nini mnifosi mimi kufanya kitu ambacho sitaki? Mimi yule kaka sio leo inaye.
Wewe mwanangu, msikilize kaka yako anavyokuambia. Eh? Tayari mama na mimi nina maamuzi ya kufanya, sio kila kitu mnipangie. Kwa mwanangu hata tubishane, si ndio? Unaita mambo akapaka padizoe au ambao tuelewe au vipi? Oya. Au nikutembeze makofi. Eh? Au nataka tupigane mikono wewe sikia, mimi ndakumanganyua kweli. Wewe kima nini wewe? Watuje mambo ambayo yaeleweki hapa. Tuletea misuko yako ajabu ajabu hapa. Hapo unaolewa. Kaka, lakini mkae mkijua tu na mimi sipendi kuamuliwa maamuzi, maki tayari nishakuwa. Au sio? Toka. Wewe nenda wewe. Wewe nende. Mwangalie kule kalio lako. Unatucha mambo ajabu ajabu. Eh, maza mwachana naye. Yeye jamaa mwambie akija hivi. Tunaelewa mwana hapa mangu. Eh, hapa. Yeye aje atoe mpunga. Ila mwanangu. Huyu ni mke wake. Naam. Unajua? Eh. Tungeenda polepole ule mtoto. Labda angekubali. Polepole wapi mama, hata siafu siafu ukiangalia eti pole unakalia eti polepole anakuja kukungata. Mimi hapa mama kama ndo dingilea yani. Sikiliza mama, hapa namaliza na mkuta kiomboy gitaa kule kule chobingo na mkanda mnyaka. Tusikiza maza. Huyo jamaa kama nilivyokuelekeza. Mbingu mbingu anakuja hapa mzigo pali, beba chalio ondoke naye. Sasa lipita huko. Hebu inuka mwanangu. Twende kachote maji.